lakulisoma mwete chen sasa yonele na kuyomba ni kuhisani tisa kakula omba kuna lakini umwenye kiti wese kwa hake kitu male mpeho yonele urona le mila hena hana dina mpeho wana ukiki kwa sababu ne wana ke ni ya inwe na wana kumuchanga mku wenwe na wana kamutena sorwe sana ke kango ni chia kela chileke chileke na hechibi wana hele na kuyomba mihaeli ni kuhinu nene uko kwanja tule kaki uko sunilicha kusobewa kuna wenzetu hapa wanakuja wanawadanganya na nini mnakubali kudanganya ule kati huko simia hiyo ya haiya kwa hiyo yetema la mpakei mitale na iwe mlina miso mkubwa na ga lakini ni ule mkusobela kwa mwazumia na oseli simitali imwe itana keke hii tatuero tuhuri yako yako wekechi wa yako wekechi wa yako yako wakilwa mabambani mawewa cheni kweli mamayo na babawa kweli munu wa ako haka cheni iko nangonte kele kaka kweli ulo nenu mtuga lutako sisi ye moe kwenye hii mwabe kechi wene simitari na simitari na wye ni tu haja kwenye kecha mabambani tu ni kweli ya kwenye cha mabambaro ya simitali imwe mbele kwa mihawo mingi mihawo ye nguku itekeleka kwa kweli yuko chifu watu sasa mkosobela kwa mwazumia lewa hawa alomela kwa chenu ulushiku lwene na kawiru wa keki bantubo yu taraseko lakini tumani rumo tani taru hela umwe taru helomu ahakeke tani taru hana kwa operasye ni mungo otuma kwa kufungula ulukikun chelewesha kuingiru uko watiki uko nshisha ahena hono kwa uwe keke ahena hantu huwe fungula chaka maswa uko nintaka shike masu mungu alintuhu nungwana alintuhu hapo mbani na mba ama ahena ho hangelelo keko shika kako kwe fungula angu na uwe rolo keke nzelele ntuhu alafu mwa kele chaka nukwisa ulomle kele maso mduhali ntuhu nunga nunga yekwa ihaha tu habita pita tuhu shika asimitali imu ama na mante kule mfano antu kuwe na kamdu neyo nunga kakafumile mtamani ile kei nene mwaweke chweja kwenche mabambalu tu ndugu zangu ni sababu kwa sababu ni bambalu ni neno ni tenchi woko otocha lakini kitu kuchola kwa kuke mwenye hala mahasumi mahasumi na ino watu kubane ele keke sisi Rais Magufuli mimi mwenyewe na diwani wetu tulisema toka wakati ule mmetupa ubunge mmempa udiwani mwenzangu mmempa urais Magufuli kwamba lazima tugeuze kiwe kituo cha afya hiki kimegeuzwa tena kikaboreshwa zaidi tena ni gari rushwe tumeyongola kama lampakaho bana nibali washala sio kwepo Roshukure ture nikani, tu hakiki, tiyunke ketewa mani kikijisa kikani. Tante chacheni kiti za mpaka kunu, leti za tushoka lulu hankutano hawe tamburi shikani. Yali ntuhu, nisi vitali, yali tinapo reshi wa cheni ko. Hakize mungu piyetele cha mashala, mwonte keleka. Ali mpiyetele cha mashimba, ali mpiyetele cha Magufuli, mwonte keleka kweli. Ulo sehemu ji
singa kutoa nako. Lakini ukashina katao hakulina ya angana, wewe tinawe ya angana, tenki lake kocha nungutana. CCM oye, tusamini vya kwetu. Serikali ya Rais Magufuli imetufanyia mambo mengi mazuri kwenye kata yetu. Sasa naibuka mtu tu kutoka kusikojulikana, anambia kwani amefanya nini? Diwani amefanya nini kwani? Mbunge amefanya kitu gani? Rais amefanya nini hapa? Ha! Jamani, hata tungekomea tu kituo cha afya ilikuwa inatosha. Lakini mambo mangapi yamefanyika hapa? Mna chuo cha maendeleo ya wananchi hapo. Kinaboreshwa kiwe cha kisasa na kozi zitaongezwa ili watoto wetu wajifunze ujuzi, wajifunze ufundi, waelewe, wajiajiri wenyewe. Walioshuka majengo waongeze kahena ho. Kusudi tu tuboreshe chuo kile kiwe chuo cha kupata ujuzi. Watoto wetu wapate ujuzi, wajiajiri wenyewe huku huku. Leo mtaka akandoto sentosito jitu. Jamani, vitu vingine viko wazi sana. Na ndio maana mwenyekiti amesema hakuna sababu ya nini kuwa wa baridi baridi. Mambo makubwa yamefanyika. Na ndio maana hata sisi hatuoni shida kuja kwenu kuombeni kura. Tunaombeni kura kwa ujasiri mkubwa kabisa, tukijua tuliyoyafanya ndio hayo mliotaka yafanywe, ndio hayo mliotuagiza nyinyi. Ukigioi ndenhaki hange kura lolo mwinhakio Magufuli ahikuja aho. Na marame nolole chiche mengon hale nalo mseye. Ule sehemu lelo walu mengolo kwe. Ati okwe iwa uraisi uyu. Ati satake mule mpale mpana kape hika kitu. Chakwe nisiki tondo liso. Alinaki. Ukonenga nijana Magufuli kweli. Atashikile nuraka nkono waka moto huu. Nuru kukebele na tuata shikilata mweke niyo Magufuli. Wana engalecha. Muna otawambe waya ulari uko. Nawe sakolozi zako poja kidogo. Ulela sayoseleko waya shoke hami. Nawe saa hako ante kutuwea keke. Hakuna haki. Huko hakuna haki. Hii nchi. Hamna haki. Hamna usawa. Hamna haki. Hakike. Ya kutola nkema kwa nkema. Nangosha kwa nkosha. Hei haki yo kuchola kwa. Hapana. Hapana ndugu zangu. Tumpeni kura Rais John Pombe Magufuli. Anataka kuibadilisha nchi hii kwa muda mfupi. Muda mfupi. Miaka yake 10. Atakayofanya kazi mtaona maajabu. Miaka 5 iliyopita amefanya na amerekebisha yale yaliyokuwa yamepinda pinda hivi. Sasa kwa sababu hayo yamesharekebishwa, miaka 5 ijayo yako pera kote mtereni. Ndio maana mwenyekiti amewaambia sisi hapa tutafaidika na reli ya kisasa, tutafaidika na bandari, tutafaidika na barabara hii ya kutoka Japanda mpaka Mabuki, tutafaidika na mradi kubwa la maji ya kutoka Ziwa Victoria na kuunganisha miji mitatu Sumve, Maria na Malampaka. Tutafaidika na hivyo chini ya utawala wake. Hiyo habari tunayosema sijui maji hapa ni pungufu, hiyo habari tutasahau. Haitakuwepo tena. Kuna mradi mkubwa wa kueneza umeme mpaka kwenye vitongoji. Kwa mle hao umeme wake lelaha. Kuna mradi mkubwa sasa unakuja wa kupeleka umeme mpaka kwenye vitongoji na taasisi zote za serikali na za umma zote zitapata umeme. Na ina taarifa wamesha survey na hata hapo watakuwa wamefika ili kubaini ni kitongoji gani hakina umeme. Toho mnoko ni lakikune na atina umeme mhoi iwe ni kile atinafu ya 27. Tuchaku laki lulu. Nichagulaji nonena katikati
fatiria choma mboe na yo. Nchakure laki, luntu kwa nu mashala. Dola toke tuke tomi chaka hena anko na tuke chola kabutiwani. Hei, luto wa shimo tempa na wana alilana. Batoko wane, o mashala, wamo nilo tomi wankwe, le miyake tani yo toma mile. Kulewe miyake kumi, yo toma matiwani onge. Omchikonga kwa liko tapimile haha kupimile. Omchikonga kwa liko tena mapalapala tafungo niwe haha kufungo niwe. Entonto longe. Dore tulaka alami kwenke lo kwepalapale letale kweza mpaka kono kusibitali inwe. Ebisa kwenye opela toho nore msatari hako petu wa maso nise raisi. Kwenye lami oleyono mkanyere palapale letale lo naka alami kakeke za mpaka kono. Sasa mko haka tenu heke watu kubane, wanabu keke. Sisi yemwele haku watu mikila wanase wa Tanzania. Kurako chako la wanu makini, aveleni mwemile moyabo.